بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه وأشكره على ما يسر أنعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وألزم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، غفر الله له ما تأخر من ذنبه وما تقدم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وتوفق إسلام شكراً زكوك الله كفنديشك وكلام kamjusa mwanadamu asiyojua, namshukuru na muhimidi kwa alivyoturahisishia na alivyotuneemesha, na shahidilia kwamba hapana mola isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika. Kamtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki, na akailazimisha dini hiyo watu ifuate. Na shahidilia kwamba bwana wetu mtume wetu Muhammad ni mja wake, mtume wake mtume ambaye kasamehewa madhambi yake yaliyochelewa hata yaliyotangulia. Ee Allah, msalimishe mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake, na uwasalimishe, wabariki. Watu wa Islam, Allah mjaze khairi Aba Akram kwa kunichukulia uzito mwanzo na kuweka mazingira kwenye usawa na kutambaa katika hadithi yetu ya leo. Wa min ni'mati Allahi alaina, na katika neema ya Allah kwetu tukiwepo mchana wa Ramadhani tarehe 15, tumegawa kabisa Ramadhani katikati. Ni Allah kutujalia darasa letu la leo kusoma hadithi fupi ili tuweze kupata nafasi ya kutambaa kwenye masuala ya Ramadhani. Wallahi alhamd, kweli hadithi ni fupi muonekano, lakini ukiamua kuikalia ni ndefu sana. Lakini sisi tutaikatakata ili tupate nafasi ya kukumbusha watu mwezi ambao tuko hemo, ni mwezi mzito. Kwa hiyo siwe mrefu wa mukaddima wa utangulizi, acha niingie kwenye mada moja kwa moja. Kama jinsi ilivyotangulizwa, hadithi ni Aisha radhiallahu anha, yeye ndiye alimsikia mume wake anaisema hii hadithi. Imamu Nawawi anaandika hadithi ya tano, an ummi almu'minin ummi Abdillahi Aisha ta radhiallahu anha qalat, kutoka mama wa aminifu As-Siddiqatu bintu Siddiq, mkweli binti ya mkweli, Allah mridhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtume wa Allah sana salam ziwe juu yake, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, atakaye anzisha katika jambo letu hili, katika jambo letu hili. Jambo letu hili nini? Yasi ambayo hayamo ndanimo, ambayo hayakutoka ndanimo, yamemrejelea. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayati li-Muslim, na katika upokezi wa Muslim, man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa radde, atakaye fanya kitendo ambacho ndanimo hakuna amri yetu, hicho kimemrejelea. Katika hadithi yetu hii tutakuwa na faida takriban saba. Faida ya kwanza, Aisha ni nani? Naam, anajulikana, lakini katika ilmu ni vema kumjuza zaidi na kuwapa wamjue watu zaidi, ingawa hatutamaliza yote. Faida ya pili,
itakuwa ni kuhusu bid'a nini, bid'a nini, kwa sababu bid'a ni jambo ambalo kuna watu wanachanga chambo chao baina ya unga na ugoro. Sasa kuna kaida muhimu tutaitembelea hapo na tutaipigia mbizi ya kufarikisha bid'a na kisichokuwa bid'a. Faida ya pili hiyo. Faida ya tatu itakuwa ni kuhusu mtu akijitahidi asifanye bid'a, kitendo kinakubaliwa. Hiyo ni faida ya tatu. Yaani tukiweka katika matamshi ya kielimu, sharti ya amali kukubaliwa ni ipi? Hiyo ndio faida ya tatu, sharti ya amali ya vitendo kukubaliwa. Ina faida ya nne. Faida ya nne itakuwa ni kuhusu vitu au picha sita. Bid'a iki bid'a inathibiti kwavyo, vitu vya aina sita bid'a inathibiti kwavyo. Yani vitu visita ukivijua hautakuwa na mgongano katika masala ya bid'a. Maana tunaona mgongano, tasikia mtu anapanda jukwaa anajitetea, anasema tunawashangaa watu wanasema kila kitendo cha mtume wa kufanya au maswahaba wa kufanya sallallahu ala nabiyina wa radiyallahu anhu sahaba ni bid'a. Bwana, kuna vitu tu vingi ambavyo maswahaba wa kufanya leo tunavifanya vya ibada si bid'a. Huyu mtu anakuwa yuko na mgongano, hana misingi misita waliozungumza ulama katika kuitambua bid'a. Kwa hiyo tuna misingi misita. Naam, pako vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya na maswahaba hawakufanya katika ibada lakini si bid'a. Sasa ukijua misingi misita itakumalizia tatizo hilo. Ama faida ya tano itakuwa ni kuhusu baadhi ya mifano ya kupambanua bid'a, kama mifano mikumi hivyo ya kupambanua bid'a na kisichokuwa bid'a. Hiyo ni faida ya tano. Faida ya sita itakuwa ni kuhusu asili ya mambo ya dini, ni bid'a au ni sunna. Na asili ya mambo ya dunia, hiyo ni faida ya mwisho. Asili ya mambo ya kidunia ni haramu au ni halali? Yani turudi tena kwenye faida ya sita. Asili ya mambo ya dini ni haramu ni halali? Asili ya mambo ya dunia ni haramu ni halali? Hii nayo ni kaida muhimu sana, nachanganya watu. Tuingie kwenye faida yetu ya kwanza. An ummi almu'minina, kutoka kwa mama waaminifu Aishata radiyallahu anha, ummi Abdillah. Kwa nini ameitwa mama waaminifu? Anza kasema mwenye kusema hii ni bid'a. Aisha, mtume alikuwa anamuita mama waaminifu? Alikuwa amwiti? Mtu akafikia kusema hivyo ni bid'a na yenyewe. Leo tunaona mna kalia kila swahaba kitajwa radhiallahu anhu bid'a, wakati wa mtume ilikuwa sio hivyo. Mtu anaweza kujisemea zake hivyo ili kujitetea hoja zake na kumwachia bid'a yake ipite ipasi. Basi jibu ni kwamba aliitwa hivyo na Allah kwenye Qur'ani, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
nabii ni aula kuaminifu kuliko nafsi zao. Wamtangulize nabii kuliko hata nafsi yako. Na wakeze ni mama zenu. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, fakulu zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin. Wakeze mtume wote sallallahu alaihi wasallam ni wamama waaminifu, wanastahili kuheshimiwa. Wa min makri llahi ala ba'd khalqihi wa huwa mimma yustaghrab. Na katika vitimbi vya Allah kwa baadhi ya waja wake, yani katika vitu vinashangaza, wanakuja watu katika Waislamu wanawatukana wa mama wa waaminifu ambao Allah aliwapa shahada akaita kwenye Qur'ani, wa mama wa waaminifu, anakuja watu wanaotukana. Na hili lisitushangazi, bali tuseme kwamba Allah aliwatakia wa mama wa waaminifu khairi, kama jinsi alivyofuatwa Aisha radhiallahu anha, akaambiwa wamedhihirika watu kwa leo wanamtukana Abubakar na Umar. Faqalat ataajabuna min hadha, Aisha kasema nona ajabu, in qata'a anhum al-amal fa arada Allah an la yanqati'a anhum al-ajr. Msioni ajabu, walikufa vitendo vyao vimekatika, lakini Allah kataka amali ujira wao usikatiki. Kila kitukanwa wanapata thawabu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unapokumbana na mtu kabisa waziwazi hana uoga anamtukana Aisha. Mimi nimemdiriki mtu mmoja ni shehe, lakini wa kundi ambalo limefezeheka, anatoa mawaidha akisahau kitu, dhikri yake ili akumbuke anamlani Aisha, la ilaha illallah. Allah anatuambia wadhkur rabbaka idha nasit, unaposahau mtaje mola wako, unaposahau mtaje mola wako. Yeye mtaje mola wake anamtukana Aisha, anamhukumia Aisha moto. Basi msioni ajabu utakapokumbana na mtu kama huyo, msioni ajabu. In qata'a anha al-amal fa arada Allah an la yanqati'a anha al-ajr. Vitendo vya Aisha vimekatika, lakini Allah kataka ujira wake uendelee. Akaleta watu ambao watamtaja kwa vibaya. Na wewe ukitajwa kwa vibaya, ujira unaendelea. Na ndio maana Hassan al-Basri aliposikia kama kuna watu wanamteta, akawa aliwatumia zawadi. Wakashangaa, niaje? Amesikia kama mmemteta, sasa akakosa mukafa, malipo ya kualipa, akaamua kualipeni hii zawadi, chombo cha chakula. Lau angepata zaidi hapo angekupeni. Tabaka mina rutab, akawapa chombo cha tende. Na wengine katika ulama akasema, lau kuntu mughtaban ahad laghtabtu walidayya li'annahuma ahaqqu bil ajr. Ingebidi mimi kumteta mtu, ningeanza kuwateta wazazi wangu, kwa sababu wao ndio wana haki ya mimi kuwapa ujira wangu, kuwapa thawabu zangu. Ukimteta mtu unakuwa unampa ujira, Sheikh, hasa ikiwa kwamba hastahiki kuteta. Naam, kuna watu wanastahiki kuteta, au ukiwateta ujira hawapati, lakini wale wenye hawastahiki kutetwa, au ukiwateta unakuwa unapunguzia ujira. Watu wa hadithi wakawataja watu wa sita na jinsi kuwateta, wal qadhf laysa bi ghibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa mu'adhdhirin wal mudhhiri fi sittin wa mustaftin wa man talaba i'anata fi inkari al munkari. Watu wa sita kuteta si madhambi kwa watu wa sita. Mu'arrifin, unapotaka kutambulisha mtu, unataka kumtambulisha ajulikani, uko na lisia fulani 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 gani, jina lake ukalitaja, bora tumjue aule mtu aikona kilema. Akisikia umetaja kilema atasirika, lakini kwa sababu ulikuwa unatambulisha sio vibaya. Mu'arrifin wa muhadhirin, mwenye kutahadharisha. Ehe, iwa na mimi nataka, kuna fulani alikuja kuniomba deni nimpe, halipi ule. Akisikia umemteta, lakini maadamu halipi huyo jamaa, hujakosea. Mimi nataka, kuna fulani anakuja kunichumbia bwana, ndio unamjua, niulizie naye. Au mimi nenda kumchumbia mwanamke fulani, nasema aje, ya usisubu tu pale umeanguka shakike.
akisikia atakasirika, lakini kwa sababu uko na tahadharisha na kubalika muhadhiri, usiwe ni uongo, iwe ni ukweli. Naam. Wa mutadhallimin, mtu wa tatu mwenye kusulumu. Anazuluma kusudi. Yesu eti ni bahati mbaya, amezuluma kwa bahati mbaya, amejitahidi akashua, maksudi amezuluma. Amezuluma. Huyo anatetwa, tena ni mtu mwenye kusulumu kwa maksudi, ni mtu halipagi deni aslan. Na mtu wa nne, mudhhiri fisqin, anazihirisha, mudhhiri fisqan, anazihirisha uovu. Mathalan mwanamke atembea kichwa wazi, mkakaa chini bwana, yule anatembea kichwa wazi, mwanamke atembea na suruali, yule anatembea na suruali. Mnanipunguzia dhambi zangu, niteteni tu, mnanipa thawabu zenu. Wewe mwenyewe ndio usharuhusu kutetwa, kwa sababu umetembea ukajizihirisha. Acha tukutete, tuikae zetu chini tule, tujipe raha, tucheke kwenye kikao. Na mtu wa tano, mustaftin, anaomba fatwa. Unaomba fatwa, unaenda kwa shekhe, unamshtaki mume wako, au unaenda kwa shekhe, unamshtaki mke wako. Ni kumteta, lakini kwa sababu unaomba fatwa, shekhe akupe fatwa, sawa. Lakini hiyo sharti, usiende kwa shekhe, unajua ule shekhe nikimpa tu si amezagaa mjini kote. Hakuna hiyo nia. Hiyo ni nia ya kutaka ufaidike mzozo wewe na mume wako. Na mtu wa mwisho wa sita, man talaba i'anata fi inkari al-munkari, unataka usaidizi kuziwia baya. Kuna mtu anaziwia baya, lakini kuna mtu ambaye anamheshimu, kila kumshtaki anaweza akamkaripia. Mathalani mwanafunzi mwenzenu, tukienda kwa shehe wetu hapa, kwa mwalimu wetu, tukamhadisia ya mwenzetu hapa, anaweza kumshauri akaisha. Au mtoto huyu tukienda kwa wazazi wake, anaweza kaisha haya. Almuhimu unataka kuziwia baya. Watu wa Kiislamu, Aisha radhiallahu anha astahiki kutetwa kama jinsi wanavyomteta hao walioharibika. Ummi Abdillah, mama yake Abdillah. Aisha radhiallahu anha hakuzaa bila shaka, na angezaa lingejulikana hilo kuliko hata mwezi angani. Kwa nini? Kwa sababu leo tunaona watu wanapigania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alistahili kurithiwa kwenye nyumba yake. Watu wanapigania mpaka kundi lizima likajitengeneza. Mtume anastahili kurithiwa kwenye nyumba yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wa kiume akawa mkubwa, basi watu wangempigania, kundi lingekuwa hasa linampigania, ndio lingechukua urithi baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam. Aisha kuzaa, na sio Aisha tu, wakezi Mtume wengi hawakuzaa. Ibn Kathir anaandika kwenye tafsiri kwamba Mtume alioa wanawake 15. Watu wengi wanajuaga 11 au 9. 15. Pako wale ambao ni wawili hakukutana nao. Pako wale wawili ambao hakukutana nao. Walibaki wanabaki 13. Kama ule aitwaye Asma, Mtume alimwoa kutana iko na dosari. Akamwambia rudia kwenu. Wamenifanyia trishiri. Na hapo tunapata mashuruia, ukimwona mwanamke ni vizuri, akwambia aibu yake ile ambayo inaweza ikazorotesha ujumba. Na mwingine amekataa, alimwambia maneno Mtume mabaya, audhu billahi mink, Mtume akamwambia nenda kwenu. Almuhimu wawili ambao Mtume akakutana nao. Ibn Kathir anaandika hivyo. Kisha kaandika na wawili ambao walikufa Mtume angaliki hai. Wakabaki 11. Ukisikia itini wa 9, Mtume alioa wake 9 ni wale ambao ameishi nao. Sawa. Kusema toa wawili wale ambao hakuishi nao. Kwa hiyo tunabaki na wanawake wa 9 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao. Sawa. Wote hakuna aliyezaa isipokuwa wawili. Alafu nabaki wa 7. Wote hawakuzaa isipokuwa wawili. Khadija, huyo ni mke wake na Maria Kibutia, si mke, ni kijakazi. Kwa sababu kijakazi si mke, Allah aliwafarikisha. Mke na kijakazi aliwafarikisha. Kwa nini aliitwa Imam Abdillah? Na hii watu wa Islam ni ile tunapenda kusema, Imamu Nawawi kuchunguza hizi hadithi, amejitahidi kutafuta kunya kila swahaba. Kunya baba fulani, mama fulani. Ni jambo lizuri, adabu nubuwa, adabu ya utume. Tunapenda kuliashiria hili, kumuita mtu baba fulani. Kwa wana wa Afrika halipo sana na kwa wazungu, bali nimekutana wazungu
عملية كتيرو حتى بابا كموتا بابا هامنا موتا وجنا لكي إتمام كموتا مجومبا ها نما دوغا مكتانا هكو سنغون شانغازي موتا شانغازي هامنا مام دوغا هامنا موتا جنا لكي يعني نما بوان بايو yako kinyume na adabu ni mambo ya Kikristo. Kwa hiyo kwa Islam mpe mtu cheo chake na titre yake ni katika adabu bali adabu ya utume. Ulama wanasema kwa nini sasa naitwa Umme Abdullah na ya kuzaa? Pako maneno Ibn Uthaymeen anasema dhakara ba'd ahli al-ilm annahu ulida laha waladun saqat lam ya'ish. Ulama wengine wanasema ni kwa sababu alizaga mtoto aka yani mimba ikatoka akuishi huyo mtoto akawa alipangwa jina. Nakumbuka tu alikusema kwamba ikiwa kwamba mtu aliporomoka aliporomokiwa na mimba yule mtoto anamfanyia aqiqa na anampa jina. Ndo hapa ulama wengine wanasema kwamba aliporomokaga mimba ndo akafanya anaitwa Umme Abdullah kutokana na ule أولي متوتو. وذكر آخرون أنه لم يولد لها لا سقط ولا حي ولكن هي تكنت بهذه الكنية لأن أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن. نوانجينا كاسما بانا أحكو برمشاقا ميمبا سوكو إلي ولا أحكو أيكو بدا ميمبا سي ميمبا يا أليكو حي أو متوتو حي أو متوتو ميمبا أليكوفا علي جاتوكيكو عايشة وانجينا كاسما يو bali amejiita hivyo kwa sababu ni majina mazuri. Umme Abdullah, Umme Abdurrahman katika majina matukufu ambayo Allah tabaraka taala anayapenda. Na zipo hadithi sahihi Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, okay, zako wengine wako na makuni bwana mimi sina. Mtume akamwambia basi jiite Umme Abdullah kwa Abdullah mtoto wa Asma mtoto wako, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam wal khalatu bi manzilati al um, na mam mdogo ni kama mama tu, mam mdogo ni kama mama. Na ndio maana mtoto ikiwa kwamba baba yake amekufa, mama yake amekufa, upande wa baba akampigania na upande wa mama akampigania, akiwepo al khala ndugu wa mama pakawepo na ammi ndugu wa baba, anaitangulizwa ni al khala ndugu wa mama ndio anapewa nafasi hiyo. Na hilo limewahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto kapiganiwa, mtoto wa Hamza akapiganiwa na Ali pia na Jaafar na Zaid, Mtume akampa al-khala ndugu wa mama akasema al-khalatu bi manzilati al-um. Na Hamza inajulikana kwamba alichangia na Mtume ziwa. Hamza na Mtume wako na undugu wa sampuli mbili. Undugu wa kwanza ni ami wake na ndugu wa pili ni kaka yake katika kuchangia ziwa. Aisha ndo jina lake, ibnatu Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu, mtoto wa Abu Bakr Siddiq, alima faqiha muhaditha. Alima faqiha muhaditha, alikuwa ni mjuzi mwana fiqhi mwana hadithi mpaka Imamu Dhahabi ameshangaa akasema neno likali kweli, akasema wala a'lamu mundu an khalaqa Allah ila yawmina hadha, sijui kuanzia Allah alivyoumba mpaka leo mtu ambaye anajua kuliko Aisha, ana elimu kuliko Aisha, isipokuwa mitume kuna elimu katika neema za Allah tabaraka taala. Katika huyu umma alimuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam picha ya Aisha inatoka mbinguni, muowe huyu. Huyu ni mke wako duniani na akhera. Akatuhifadhia hadithi katika musnadiha. Zipo hadithi 2000. Katika hadithi ambazo Aisha amepokea sahihi hadithi 2000. Kwa hiyo kuna wakati Allah tabaraka taala anamleta katika maisha ya shehe mwanamke na mtu ambaye atakuwa ni mchango mkubwa ile ilmu kuzagaa. Imam Dhahabi anakuambia hivyo. Kamleta katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hadithi zifadhiki. Kuna wengine wako sawa na haya, zile hadithi nyingi sana za chumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo vya Mtume vya kuoga tungezipata aje?
kama si Allah kutu raisishia Aisha kuwa mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa ni mwadilifu sana. Wanakwambiaga hawezi kuchukua ushahidi wa mkewenza kwa mkewenza wenzake. Lakini Aisha kwa uadilifu wake alikuwa anapokea hata fadhila za wakewenza wenzake ambazo alimsikia Mtume anazisema sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo haliwi kwa wakewenza wengi. Wanaficha wanafunika. Aisha, as-Siddiqah bintu Siddiq. Mkweli, mtoto wa mkweli. Mama yake ni Umu Ruman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa na miaka 6. Alimuoa iko na miaka 6. Watu wengi wasemaga 9, wakakosea 6. Ndio alimuoa. Na akamtengenezea nyumba miaka 9. Akamtengenezea nyumba miaka 9. Na hii ni dalili kwamba ile jambo linakubalika mpaka leo. Ah, unaona watu zamani walikuwa ni wakubwa wakubwa, walikuwa wako wanakuwa kibinti kidogo kisha kuwa kikubwa, kisha kwa kimama. Hapana cha uongo. Wewe umeashirika tu na mambo ya Kikristo ambao umesema ni violence. Mtu akifanya hivyo huyo ni mharibifu, mfungeni. Umeharibika tu wewe na fikra za kizungu. Lakini jambo hilo linaendelea mpaka leo. Bora leo sipokuwa wanawake ambao wanakuwa wamama wangali wadogo. Si wako. Pia naye kwambia kama kuoa lazima uishi na mke wako. Ah, unaweza kaoa bila kuishi na mke wako. Mtume Swalla alimwoa kwa miaka 6 hakuishi naye. Akamwacha kwao. Na hii ndio alikwambia Yesu uoe ukamwacha mwanamke kwao. Tuna watu wanapenda kuambia wale vijana ambao kuna kijana kwa mimi wallahi niko na matamanifu na kukupa msizini lakini sina uwezo. Tunakwambia oa, sasa mwanamke ataishi wapi? Acha abakie kwao. Abakie kwao na abakie kwenu. Allah Ta'ala katana kwenye sura At-Talaq anasema eti wala iya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathat ashhur wala ila mahid. Hapa ndo mahali shahidi. Mwanamke ambaye hajaona hidhi, hajafunja uungu. Hajafunja uungu. Ida yake ni miezi mitatu. Sasa mwanamke hajafunja uungu anajua kuolewa. Naam, sio aya. Sitoambi kama ni khaswa wakati wa Mtume au ni khaswa kwa Mtume. Hapana. Wako hata maswahaba walioa wanawake watoto wangaliki wadogo. Na ulama katika vitabu vya fiqh walinukuu habari za kumuoa mtoto angali mdogo. Katika masala ya fiqh yako wanasema je, haijuzu kumlazimisha mwanamke kumuozesha mwanamke kwa nguvu isipokuwa binti mdogo hajakuwa na akili, ndio inajuzu kumuozesha kwa nguvu. Ni masala imeandikwa kwenye vitabu vya fiqh. Ni jambo kwamba ni jambo linaendelea mpaka hivyo Waarabu wanalifanya, kumuoa mtoto angaliki mdogo achafunja ungo au ameshafunja ungo angaliki mdogo nakubalika. Habari hizi za kizungu zi achwe. Naam, kwa kweli tukufa Kiislamu kangi si nilivyoahidi nikimzungumzia Aisha. Hey, wallahi naweza nikaacha kila kitu hapo. Naweza kumzungumza kwenye saa moja na nusu. Sijamaliza saa moja na nusu Aisha radhiallahu anha. Naweza kutoka kwa faida nyeti nyingi. Lakini tunataraji Allah atuwafikishaje. Hiyo ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili ni kaida muhimu sana katika kujua mambo ya bid'a au kujua bid'a ni nini. Bid'a kwa Kiislamu katika lugha ni kila kitu ambacho kimewekwa bila mithali, hakina mwanzo. Kitu kimekuja kilikuwa hakipo, ndio bid'a kilugha. Kitu ila kitu kiwe Mtume alifanya hakufanya kilugha, kikileto kilikuwa hakipo hapo nyuma, ni bid'a. Na ndio maana hata Umar radhiallahu anha aliporudisha tarawih msikitini akaingia akaona gisi watu wamesimama kwenye tarawih, na sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani wa habari za tarawih na tutazigusia tarawih huko nyuma inshallah huko mwisho. Alipoingia Umar radhiallahu anha alipoona watu wamesali tarawih mataa ya ndani msikitini pamewaka, na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa hauna mataa, lakini kwenye tarawih kwa heshima ya tarawih na uzito wa tarawih akaweka mataa, wakachoma hela za Waislamu ili tarawih isalike kuanzia badal isha mpaka kubail fajr, ndio tarawih wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akasema ni'mati albid'a hadhihi, bid'a nzuri hii, bid'a nzuri. Baadhi ya watu wakashikilia wakatapaka, hata Umar amesapoti bid'a kama ipo nzuri, wakasahau kama hii ni bid'a lughatan, kilugha, ni bid'a kilugha. Kwa sababu wakati Umar anaingia kwenye uongozi walikuwa hasali tarawih, na wakati wa Bakar walikuwa hasali tarawih, na mwishoni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake walikuwa hasali tarawih. Akasema ni bid'a nzuri kwa sababu ilikuwa haipo kabla. Naam, na yako maneno mengi sana utakutana
kuna supportiwa bida bida nzuri hii inakuwa inakusudiwa kilugha, inakuwa inakusudiwa kilugha. Ama kisheria ndio tunakusudia. Hii hadithi yetu inakataza bida kisheria. Bida kisheria ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, alikuwa ana uwezo kulifanya lakini hakulifanya. Alikuwa pako possibility ya kulifanya wakati wake, pako uwezekano kulifanya, hakulifanya, ndio bida. Aha. Kwa hiyo panatoka vitu vingi ambavyo vilikuwa haviko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa hana nafasi ya kuvifanya, pia na maswahaba hawakufanya. Hawakufanya na maswahaba, hiyo ndio bid'a. Kwa hiyo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, palikuwa kuna gisi ya kulifanya. Mathalan kama mikrofoni msikitini, mathalan kama kusafiri hija na ndege, kuna msikitini na gari na vinginevyo, hapakuwa gisi ya kuvifanya. Ndio maana hawezi kufika katika bid'a. Na maswahaba labda hawakufanya, maswahaba hawakufanya, kuna vitu ambavyo mtume hakufanya lakini maswahaba alifanya kwa maagizo ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, kama kuwafukuza makafiri warabuni. Mtume alitamani akaliagiza lakini hakulifanya. Aya, mfano kukusanya mishafu, kukusanya mishafu, kuandika mishafu, ilikuwa wakati wa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam halipo. Kwa hiyo bid'a ndio hiyo. Watu kwa Kiislamu bid'a ni mbaya. Bida ni mbaya sana kwa ibilisi kuliko hata maasi kama jinsi alivyonukuu Abu Akram kutoka Sufiani Thawri. Na ulama wamenukuu hili kwenye vitabu vyao, wakalisupport kama bid'a ni mbaya kuliko maasi, kwa sababu maasi mtu anaweza kutubu kwayo, lakini bid'a mtu hatubu kwayo. Mtu hatubu kwayo. Na ushahidi wa kuonyesha kama bid'a ni mbaya kuliko hata maasi ni pale sisi watu wenye akili tunaheshimu maneno ya wakubwa zetu duniani sana. Hatutaki kuyazidisha wala kupunguza. Kwa mfano, ukienda kwa daktari akakuandikia dawa, chiki nini, utakunywa viwili asubuhi, kimoja jioni. Ukaenda ukasema huyu daktari naona hataki niponi mapema. Mimi nitakuwa nakunywa vinne asubuhi, vitatu jioni. Magonjwa kizidi, watu watakulaumu. Na watu wakisikia, ukiwauliza watu wote watakulaumu. Unataka kuzidisha. Daktari anakuambia viwili, unazidisha vinne, unakufa sasa wewe. Watu wote watakukaripia. Wataona kama wewe mpungufu haufai. Ikiwa tunashindwa kumzidishia daktari, mwanadamu ambaye anabahatisha, unasema gonjwa linaweza kuzidi, ukarudi kwake, ukamwambia amezidi, akamwambia basi nimekuwa nijidanganya, ongeza. Anakuambia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye maya mtikwa ni la hawa, unamwambia eti pako bidha nzuri, mimi nataka nizidishe. La ilaha illa Allah. Heshima iko pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wenye kufanya bid'a hawaheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua kaida muhimu. Vitu vyote kwenye dini vinagawanyika vipengele vitatu. Muhimu kweli hii. Vitu vyote kwenye dini vinagawanyika vipengele vitatu. Kitu ambacho sheria imekisupport, hicho ni katika dini. Ni ibada, sheria ikasema fanyeni au mtume akaifanya, hiyo ifanye, sio bid'a. Mfano kama swala ya tarawih, mtume amefanya na akaagiza tuifanye, sio bid'a. Pili, kitu ambacho sheria katika ibada imekataza, yani ibada sheria kasema makosa, usifanye. Mfano kuchinja kabla ya laidi. Mfano ameutoa baraka. Kuchinja kabla ya Eid. Kuchinja unawapa watu nyama mnakula kwenye Eid ni ibada, lakini sheria ikakataza. Usifanye hivyo. Kwa hiyo usifanye. Hapa niko napiga tu mifano lakini nishakupa kaida. Nishakupa regle. Na tatu, na hii ndio muhimu sana kwenye pointi yetu, kitu ambacho ni ibada lakini sheria imekinyamazia, ni ibada. Ukifanya ni ibada, mabada ya maana yake nifanya jambo lizuri la ibada lakini sheria imenyamaza, haijali support au haijali kataza, wewe ukifanya ni bid'a. Mfano kwenye sala ya Eid tunatoa adhana. Ibana adhana ni ibada, ni kumtaja Mungu, ni kumshukuru Allah, jambo lizuri tufanye. Ibana sheria imesema aje, hakuna dalili ya kukataza wala kukubali. Basi tunakwambia wewe, maadamu sheria imenyamaza, acha kila kitu ambacho sheria imekinyamazia, wiki ache. Usiseme hichi ni kitu kizuri, kama kitu wanavyosemaga bid'a hasana, ni bid'a nzuri. Wanasemaga hivyo, bid'a inaganyika vipengele visita vitano. Pako bid'a ambayo ni wajibu ifanyike, pako bid'a ambayo
vizuri fanyike pako bid'a ambayo ni haram kuifanya pako bid'a ambayo ni makruh pako bid'a ambayo ni mubaha. Kuna watu nasema hivyo na wanajitetea kwenye kauli ya Umar na tushawajibu wanajitetea kwa kauli ya Imam Shafi'i. Kama Imam Shafi'i amesema bid'a tankasimu ila tismain. Bid'a iko vipengele viwili mahmuda wa madhmuma nzuri na mbaya. Haya maneno tunawajibu kwa ufupi na tushawajibu kwa wajibu kwa uzuri kwa pumzi nzuri katika baadhi ya darasa zetu. Lakini kwa leo tunajibu kwa ufupi kwa sababu yanatungoja ni mengi. Tunamwambia hivi. Haya maneno ukiachunguza kwa Imam Shafi'i hayakudhibiti. Wako watu ambao si sahihi. Kutoka kwa Imam Shafi'i si wa kweli. Na jibu la pili Imam Shafi'i amekusudia bid'a mahmuda ni bid'a ya lugha. Ya kilugha kama jinsi Umar amevyosema. Ikiwa yamethibiti kwa Imam Shafi'i ni ile bid'a ya kilugha, bid'a ya kilugha inakubalika. Kwa sababu yeye mwenyewe Imam Shafi'i kuna maneno makali ameyazungumza, amenukuliwa kwake yanaonyesha kukataa kama hakuna bid'a nzuri. Man istahsana faqad shar'a. Hivyo ndio kisha anapenda kusema. Tizama kwenye kitabu chake Risala. Man istahsana faqad shar'a. Atakayesema ili jambo ni lizuri kwenye dini, huyo kaweka sheria. Na hivyo ndio kisha walivyokubaliana ulama wengi au wote salafu swale. Imam Malik kwa nukuliwa kwake anasema man za'ama anna fi al-islam bid'a hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala. Bakra anasema na hilo atakaye dai kwamba katika Uislamu bako bid'a nzuri, basi huyo atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyia barua hii khiana, alifanyia barua hii na utume wake khiana. Na kitu kingine cha pili katika hii point na hii faida kinawachanganyaga watu hayo ni mambo ya kiibada. Ama tukiingia kwenye mambo ya kidunia tunasema hivi, kitu ambacho ni cha kidunia Mtume sallallahu alaihi wasallam au sheria ikakiruhusu ni ruhusa. Mfano kama kula punda ya pori, kula punda ya mjini ni haramu, lakini Mtume akasema punda ya pori inajuzu, tunasema kama ni halali kula. Kitu ya kidunia sio kitu ya ibada. Kula sio ibada. Kula si ibada, kula ni ada. Ukisikia mtu anakuambia njoo tusali, tuko hata kula ni ibada, tuko tunakula, sio kula kama kula ni ibada. Kula ni ibada kwa kujiazima. Kuna wakati mtu anasema lugha kwa kujiazima. Na pili ni kile kitu ambacho ni cha ada, sheria imekiharamisha. Kitu ambacho ni cha ada, sheria imekiharamisha, tunakiacha hata kama ni ada. Mfano kula mnyama ambao uko na magego, haram. Mtu asema hii ni ada, haram gani? Sheria imeharamisha. Huo ni mfano tu. Na kitu cha pili ni kitu ambacho ni cha ada, sheria imenyamanzia, hicho kinakuwa ni halali. Hizi kaido kizichukua zitakumalizia migogoro mingi ambayo unaiona kwenye uwanja wa da'wa. Hawa wanasema hii ni bid'a, wanasema hii sio bid'a. Ikiwa ni kitu ambacho ni cha ibada, sheria imekinyamanzia, ni haramu. Ikiwa ni kitu ambacho ni cha ada, sheria imekinyamanzia, ni halali. Mfano umeingia zako porini ukavumbuana na kamnyama fulani. Hivyo na kamnyama hakana dalili kama inajuzu kala, na wewe unafuna sema, mbona hakana dalili kama ni haramu? Wewe ndio unakuwa na haki. Wewe mwenye unataka kukala. Kwa sababu inabidi mwenye kukaharamisha ndiye alete dalili. Hiyo ni faida nyeti inukuliwe na ihifadhike katika hii pointi. Watukufu wa Kiislamu, faida yetu nyingine ni kwamba ibada iko na sharti. Kusema ibada ikubalike pako sharti. Tena si nyingi, ni mbili, zinukuu. Ni muhimu sana. Sharti ya kwanza al-ikhlas. Ibada ushindikize na al-ikhlas, uifanye kwa sababu ya Allah. Ikiwa ni ibada, kwanza kabla ya kuifanya, kwanza anza kusahihisha nia yako. Ukisha sahihisha nia yako, wafiko unashindikiza sasa Mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kufanya ibada, anza kusema bwana, mimi nafanya hiki kwa sababu ya Allah. Ukigundua hilo, very good, kwa sababu Allah, tazama Mtume alifanya, watafute mashehe. Sheikh, mimi nataka kufanya ibada fulani, nataka niulizie Mtume alifanyaga, hii ni bid'a au sio bid'a? Hiyo ni sharti. Na hizi sharti zote zina dalili. Ama sharti ya kwanza, Qur'an imejaa wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Hawakuamrisha isipokuwa mabudu Allah wakiwa na ikhlas.
wakiwa na ikhlas. Ama sharti ya pili, lazima ufanya ibada kwa mutaba, kwa kumfata mtume sallam. Allah anasema kwenye Qur'an suratul an'am aya 153, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u, ini njia iliyonyooka ifateni, yani fata njia ya mtume sallam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, suratul al-imran aya 85, ambaye atafata kinyume na uislamu dini huyo hatokubaliwa. Yani maana yake inabidi ufuate uislamu ule ambao mtume alikuwa anafanya sallallahu alaihi wasallam. Na Imam Malik akasema ma lam yakun yawma idhin din, lile ambalo wakati ule wa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sio dini, basi haliwezi kuwa leo dini abadan. Na hadithi yetu ni dalili ya hii sharti ya pili, pale penye mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad, atakayetenda jambo ambalo hatukuliagiza hilo limemrejelea, hilo limemrejelea. Watukufu Islam, hii hadithi inatuonyesha kwamba mtu ukianzisha jambo hata uwe na nia nzuri aje, wala ukana alqalbu yariqu lidhalik wa yaqbalu alayhi au yaqbilu alayhi, hata jambo liwe linaregeza roho aje, liwe lizuri aje, hata kama roho inalipenda lile jambo, hata kama ulifaidika aje, likiwa ile jambo limezushwa halikubaliwi, linarejeshwa nyuma. Sawa, tunaingia kwenye faida yetu sasa. Hii faida ni nyeti, hauipati sipokuwa kwenye vitabu vichache sana, vitabu vichache chache sana. Kuna vitu vile tuchanganya, unakutana kitu ni asili ya ibada, kitu ni asili ya ibada, lakini usikie mtu anakuambia bid'a. Tueleweshani hapa, tueleweshani. Ndio tunakuletea sasa vile vitu visita. Tumnukuu Ibn Uthaymeen kwa herufi ili uhakikishe kama sio ya kwetu. Anasema fa in qala qa'ilun law ahdathtu shay'an asluhu min ash-shari'a lakin ja'altuhu ala sifatin mu'ayyana lam ya'ti biha ad-din fahal yakunu mardudan aw la. Mimi nimefanya kitu ambacho asili yake ni katika sheria, lakini mimi nikakibadilisha picha yake, je, na yeye inaingia katika bid'a? Hizo ni hoja za watu wenye wanafanya bid'a kwa leo wengi. Kama mtu anakuambia kusoma Qur'an ni jambo lizuri, unasikia mtu anakatiza za hitima, mbona kusoma Qur'an ni jambo lizuri, hitima inakuwa ina ubaya gani? Au mtu anakuambia maulidi tunaikata tunamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, unasikia mtu anakuambia ni bid'a. Je, ni haramu kumsifu mtume? Mtu anajitetea hivyo, huyu amechanganyikiwa katika mambo, katika elimu amechanganyikiwa. Chukua hizi regle sita ambazo ulama wameziweka, kuzitoa kwenye dalili, sio kusema ana wenyewe. Sasa ulama na wenyewe walifanya bid'a, wamezitoa katika matamshi ya mtume sasa na vitendo vya mtume kama kitakavyoona. Okay, chukua hivyo vitu utajua bid'a inakuwa vipi. Cha kwanza, kwa kifupi, kwanza acha tufike na vifafanua na mifano. Sheikh Ibn Uthaymeen asema waliu ulam anna almutaba'ata la tatahaqqaq illa idha kana al'amalu muwafiqan lish-shari'a fi umuri sita. Kumfata mtume hakuhakikiki mpaka uwafiki sheria kwenye vitu visita. Sababuhu, ukitaka kufanya ibada uwafiki sababu ambayo sheria imeweka kwayo ile ibada. Wa jinsuhu, na mwili, sura ya ile ibada, gisi sheria ile, yani sababu sheria imeweka na gisi sheria imeweka picha yake ile ibada vile vile. Wa qadruhu, na kiwango chake usizidishi. Wa kaifiyatuhu, na namna yake. Wa zamanuhu, na wakati wake usitoke kwenye wakati wa sheria. Wa makanuhu, na sehemu yake. Kuna kitu ambacho ibada sheria imekiweka kwa sababu fulani, ikaweka picha fulani, kiwango fulani, namna fulani, wakati fulani, sehemu fulani. Wewe hicho kitu kikifanya kinyume na hivyo gisi sheria ilivyoweka, basi wewe ibada yako haikubaliki. Huyo ni kwa ufupi, kwa urefu sasa. An yakuna al-amalu, cha kwanza, muwafiqan lish-shari'a fi sababihi. Unapotaka kufanya kitendo kiwafiki sheria kwenye sababu ile yenye sheria imekiwekea. Wa bil mithal yatadhihu al-maqal. Kwa mfano maneno kueleweka. Wadhalika bi an yaf'ala al-insanu ibada,
ليس لسبب لم يجعله الله تعالى سببا. Mfano mtu anafanya ibada ambayo sheria haikuiweka kama ni sababu. Vipi? An yusalli rak'atayn kullama dakhala baytahu wa yattakhidha wa yattakhidhu sunna au yattakhidha sunna. Fahadha mardudun. Yaani mtu ebana mimi najiwekea desturi kila nikiingia nyumbani kwangu nasali sala ya sunna. Hii ni sunna ya kuingia. Ni sunna kuingia nyumbani. Hii inakuwa ni bid'a. Kwa sababu sheria haikuiweka, haikuweka sababu hiyo. Au mtu kila nikimaliza mimi kusoma Qur'an sadaqa Allahu al-azim. Sheria haikuweka hiyo sababu. Ma anna salata asluha mashru' lakin lamma qaranaha bisabab lam yakun sababan shar'iyyan sarat marjuda. Swala yenyewe asli ya swala ni jambo lizuri, lakini kwa sababu sheria haikuweka hiyo sababu, basi inafikana kuwa ile jambo ni bid'a, limekurejelea mdomoni kama kisi ulivotema mate. Fa'ada tiflu fi fihi, akisha yale mate ya kurudia mdomoni mwako. Pia mfano mtu amesema jamani, watu wa Badri walifanyaga jambo likubwa, watu wa Badri walifanya jambo likubwa, kwani tusiwafanyie sherehe, tusiwasherekee? Kila ile tarehe ya Badri ikifika tunafanya sherehe. Tunakwambia hiyo ni bid'a, kwa sababu hiyo sio sababu ambayo sheria imeweka ya kusherehekea. Leo utakutana watu wanasherehekea uzaliwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo na Mtume anastahili kufurahi, ametusaidia, fabidhalika faliyafrahu huwa khairun mimma, wanasema hivyo, wanashukuru katika hiyo aya, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika faliyafrahu. Furahini jamani, tufurahie Mtume kuwepo, tufanye maulidi. Tunaambia bwana, hiyo sababu haijawekwa kufurahi katika hiyo sampuli. Kwa hiyo inakuwa ni bid'a. Raja atiflu fi fika, mate na kurudia mdomoni mwako unapotaka kutemea mbingu mate. Nataka kuchafua mimi mbingu, nataka niichafue mbingu. Unaichafua mwenyewe kwenye sura lako. Pili, ilikuwa ni kuhusu picha. Ayakuna muwafiqan lisharia filjins. Falau taabada lillahi biibada lam yushra jinsuha fahiya ghair makbula. Mtu akifanya ibada kwenye jambo ambalo halipo kwenye sheria linamrejelea. Mfano, lau anna ahadan dhaha bifarasin fa inna dhalika mardudun alayhi wala yuqbalu minhu. Mtu anasema hivyo na mimi, subhanallah, idi kuchinja idi kubwa ni jambo lizuri kweli, tunakula nyama Sasa unakutana watu wanachinja mbuzi mdogo, ng'ombe, mimi nataka nichinje farasi. Kwanza farasi sinashinda bei ng'ombe. Farasi inashinda bei ng'ombe. Mtu akachinja farasi. Haikubaliki. Kweli farasi inajuzu kula. Farasi inajuzu kula. Lakini ukichinja idi kubwa farasi, kichinja chako kikubaliwe. Kinakurudilia. Kwa sababu sheria haijaweka kuchinja farasi, bali iliweka al-ibil wal-baqar wal-ghanam. Sheria inasema ukitaka kuchinja idi, uchinje ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Ndio sheria imesema. Ukileta kitu kingine cha sheria ikusema idi haikubaliwi. Utachinja kuku. Kama una uwezo sana chinja kuku, lakini hupati thawabu za kuchinja. Utachinja al-arnab, sungura. Chinja kama una uwezo wa kuchinja vile vinavyotajwa na sheria, lakini hukubaliwi ibada yako kama aliyechinja al-udhiya. Kwa sababu hiyo ibada hiyo ni mwili wa ibada. Sheria imepanga hiyo ibada ikaweka miwili fulani. Sawa? Lakini ikiwa ni sehemu ambapo sheria haikuweka mwili, wewe ukichinja farasi na kubalika, mfano mimi nataka nichinje farasi nitishe maskini wale, unapata thawabu za nani? Za sadaka ya kutoa nyama. Unapata thawabu. Haupati thawabu kwa sababu hakuna dalili inayozungumza kwamba Mtume aliwahi kuchinja farasi akawapa watu wakala. Hapana. Kwa sababu habari za kuchinja na kuwapa watu sadaka ya nyama, sheria haijaweka mwili fulani tu. Pale penye sheria iweka mwili fulani, ndio wewe haustahili kuleta mwili mwingine, na hiyo ilishaeleweka. Tatu, inabidi kile kitu kiwafiki sheria kwenye kiwango. Ayakuna al-amal muwafiqa lisharia fi al-qadr. Falau taabada shakhsun lillahi azza wa jal biqadrin zaid ala sharia lam yuqbal min.
ukiabudu kiwango, sheria imeweka kiwango, idadi fulani ukazidisha ikubalika. Mfano rajulun tawadda arba marat, mtu ametawaza mara tatu, mara nne afwan, unasikia tu anatawaza mara tatu, mimi nitakuwa natawaza mara nne. Kwa sababu kuna wakati mtu uchafu unabaki, unatawaza mara tatu uchafu ungaliki. Sheria imekwambia tawaza mara moja au mara mbili au mara tatu, nitanizidishe. Tunakwambia umeleta uzushi na uso wako ukubaliwi, kwa ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man zada ala dhalika faqad asaa wa taadda wa dhalam, atakayezidisha atakuwa alileta janga na afanye uadui na amesulumu. Ukitawaza ukazidisha mara nne au mara tano, umeleta uadui na umeleta makosa na umekosea. Kiakili, kiakili ukizidisha ndio vizuri. Kuna mtu anatawaza mpaka mshingo, tunakwambia umefanya vibaya. Kutawaza si usafi, sasa mimi nazidisha. Mtume anakwambia faqad asaa wa taadda wa dhalam, umefanya vibaya na umefanya uadui na umezulumu. Unaenda kumdublie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile vile daktari alikwambia hivi ni vitatu, mimi nitakunywa vinne. Ukifa yamanake ulaumu nafsi yako na watu wenye akili wote wanakulaumu. Rabi'an, nne, huu ni mfano tumetoa, na mfano ingine inaingia mingi kwenye mambo. Mfano kwenye swala ya tarawehe, swala ya tarawehe ulama wametofautiana kuhusu kuzidisha rakaa 11 au 13. Jumhuri wanaona kwamba inakubalika, inakubalika kwa sababu umma wamefanya hivyo, hakuna aliyepinga. Hiyo ndio hoja ya jumhuri, na pako ulama wachache wanasema kama haifai kuzidisha kwa sababu Mtume akwai kuzidisha sallallahu alaihi wasallam, basi hata basi maswahaba wangezidisha, wakachukua zile hadithi ambazo zimekuliwa kama Umar amezidisha, wakasema ni munkar. Wakasema Umar amerudisha rakaa 11 zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio amerudisha msikitini, ama zile zinasema alirudisha 23 sijui 21, ni upokezi dhaifu na khalifu wa kweli, ndio inakuwa ni munkar, ndio inakuwa ni munkar. Na Aisha radhiallahu anha akanukuu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanukuu alipomuuliza kuhusu sala Mtume akasema ma zada ma kana, alitumia ma kana, hakusema ma zada ma kana. Ulama wa usuli wakwambia hii kana yufidu limudawama, tufidu limudawama. Ma kana yazidu ala ihda 11 raka, alikuwa hazidish, alikuwa azidishi 11, maana yake alidumu kwa 11. Kwa hiyo hapo mfano unaweza kaingia kwa wale wenye walisema kwamba kuzidisha ni bid'a, sali 11 ndio zinawafiki hata kuchoka. Ikiwa utasali juzu nzima kwenye 11 unachoka sana, lakini juzu nzima kwenye raka 21 wala huchoki hata kana kwamba kuna sali zuhuri au kuna sali al-isha. Rabi'an, iwe imewafiki kwenye namna, kwenye sifa. Falau amila shakhsun amalan yata'abbadu bihi Allah wa khalafa shari'ati kayfiyati lam yuqbal. Mtu ambaye atakaye abudu kitu kwa sifa na namna ambayo sheria ikufanya ikinarejelea. Mfano, lau anna rajulan salla wa sajada qabla an yarka, rajulan salla wa sajada qabla an yarka fa salatuhu batila marududa li annaha lam tuwafiq ash-shari'a fi kayfiyya. Ni sifa, mtu akasali akasema sala si kitu kizuri, sala kitu kizuri. Sasa mimi nitaanza kuruku, nitaanza kusujudu afwan kabla ya kuruku, naanza kusujudu kabla ya kuruku. Nguzo si kuruku tu na kusujudu, sasa mimi naanzia kusujudu. Si nguzo, nimeleta nguzo kwa sababu anakuambia rakaa haikubaliwi pakikosekana nguzo. Ruku ikosekana, sijida ikosekana, au suratul Fatiha ikosekana kwenye rakaa yako, ukikumbuka kama imekosekana inabidi ile rakaa uirudi. Hapana urudi sala nzima. Mfano mtu amesali Allahu Akbar akasahau kusoma alhamdu, akaingia kul huwallahu ahad, akasujudu, akarukua, akasujudu, akakumbuka raka ya mwisho ya sali raka nne zuhuri, raka ya kwanza sikusali, sikusoma suratul Fatiha, tunamwambia afika rudia ile raka ya mwanzo, hautarudia sala yote. Sasa mtu akasema mimi nishasikia kama nguzo ni kusema Allahu Akbar, takbiratul ihram, na kusoma alhamdu, na kurukuu, na kusujudu. Sasa mimi naanza kusujudu kabla ya kurukuu, kweli ni sala na nguzo zimeenea zote kwenye rukuu, lakini kwa sababu kaifia, namna, sura, picha sio yenye sheria imeweka, inakurudilia ile sala. Pia mtu akisema mimi nataka kutawaza lakini nimechafuka kwenye miguu sana, haieleweki, nianze kutawaza tena sura, nianze kutawaza, mimi naanzia miguu kusujudu, kutawaza naanzia miguu,
tunaambia haikubaliki, uzu wako ukubaliki, inabidi utawaze upya tena. Na jambo la tano, sheria ilipanga kitu kwenye wakati, inabidi ukiweke vile vile kwenye ule wakati. Mtu ukisali kabla ya wakati, falau swalla salata kabla dukhuli waktiha, faswalatu ghayru makbula liana fi zaman ghayru ma haddadahu shara. Ukisali sala kabla ya wakati wako, inakurudilia kwa sababu ni wakati ambao sheria ikuweka. Na hapa tunawagusia watu wa Ulaya. Nimekutana misikiti ya Ulaya wanakubaliana kwenye Ramadhani eti waweke swala ya Isha kabla wakati wake, wakati wa magharibi, eti kwa sababu wasali tarawih na walale mapema kwa sababu ya kazi. Ijmaa, walikubaliana ulama wote. Hasha, ukienda kunukuu kwenye Ibn Hazm al-Muhalla utaona kidogo pako tofauti, lakini ulama wamekubaliana wote haijuzu kusali sala kabla wakati wake. Eti hapako ulama wa Europe wamejuzisha, la ilaha illa Allah, sala kabla wakati wake si sahihi. Ah, unaona hizi nyakati za Europe wameziweka jitihadia, kwa kujitahidi. Sasa wazawapi waliziweka kwa yakini, zote ni jitihad. Ukishaweka tu wakati wa sala hakuna kusali kabla yake. Anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, walau dhaha qabla an yusalli salat al-Eid lam tuqbal li'annahu lam yuwafiq ash-shar' fi az-zaman. Pia hata ukisali naam okay, mfano tukatoshautua ukichinja kabla ya Eid haikubaliki kwa sababu haukuoana na wakati wa sheria. Naam, walau utakafa fi ghayri zamanihi fa innahu laysa bimashru' lakinnahu jaiz. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أقر عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن الاعتكاف في المسجد الحرام حين نذره. isipokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kukhalifu wakati wa sheria, lakini umeruhusiwa kama kuweka itikafu na dhira itikafu, lakini ya wakati fulani kisha ukalipa kinyume na ule wakati wake, nakubalika kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم alimsupport Umar katika hilo. ولو أن أحدا أخر العبادة المؤقتة عن وقتها بلا عذر كأن صلى الفجر بعد طلوع الشمس غير معذور فصلاته مردودة لأنه عمل عملا ليس عليه أمرنا أمر الله ورسوله. في أمتك سالي سالة أكيتوك وني وقتي واكي بعد وقتي واكي فكما سمم جاء أفا سيفون يسالي أبي بلا يوذر إلي سالة يكو يقبليه. كنا وقتي متو أنا عاتش السالة كما كسود كبسي وزاكي كوني تيفي وزاكي كوني ميتشي كوني فيلم كوني لغالة إبان وقتي وصلوا ميني تسالي بعد إبانا. Wakati wa sala unaenda, tasali baada, unatoka, tasali baada. Eti baada ya sala ndio unataka kusali, baada wakati wa sala kutoka. Hiyo sala yake haikubaliwi na mrudilia. Kwa sababu uliweka ibada kinyume na wakati wake. Kwa hiyo watukufu wa Islam tunapata faida ukiweka ibada ilipangiliwa na wakati. Kabla ya ule wakati wake au baada ya wakati wake haikubaliki. Hiyo ndio kauli ya baadhi ya ulama wachache na ndio kauli ambayo inawafiki dalili nyingi. Naam, sita. Na ndio la mwisho katika hii pointi. Makani, sheria iliweka kitu kwenye sehemu, wewe usikitoi. Usikitoi katika ile sehemu. Mfano, sheria imeweka itikafu ni misikitini. Wewe kasema sisi tufanya itikafu masomoni. Au kasema unaona Ulaya bana, Ulaya misikiti yao wanaifunga, sisi tufanya itikafu nyumbani. Itikafu haikubaliki. Itikafu inakurudilia kwa sababu itikafu ni misikitini. Na ambako katika madhhabu ya Abu Hanifa anaruhusu itikafu wanaruhusu itikafu nyumbani, lakini kauli ya wengi katika ulama wanakataa itikafu ya nyumbani, itikafu ya msikitini, kwa sababu Allah aliweka sharti hivyo kwenye Qur'ani. Itikafu kama ni msikitini, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid katika sura al-Baqara, msi wabashir na yeye mfanye itikafu kwenye misikiti. Allah akasema kwenye misikiti, ndio kwamba itikafu usifanye kinyume na sehemu yake. Hiyo ni faida, tulimaliza hivyo nyeti kweli kwa kweli, kwa sababu ipate ni kidogo sana. Ama faida nyingine ni mifano mikumi ya kuwadhihisha hii point. Mifano mikumi ya kuwadhihisha hii point. Mfano wa kwanza, man baa au ishtara ba'da al-adhan athani ni yawm al-jum'a وهو ممن تجب عليه الجمعة فعقده باطل. mtu atakayefanya biashara atakayeuzisha au kununua baada ya adhana ya pili ya Ijumaa, na yeye wajibu kwake Ijumaa, hiyo biashara haikubaliki, ni haramu, na kila ile riziki anakula haramu. Haya mambo yanajulikana kwenye jamii zetu.
eh, uko dukani kwako siku ya Ijumaa toa azana Allahu Akbar Ijumaa imam anapanda kwenye mimbar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh azana Allahu Akbar Allahu Akbar haujafunga duka lako panakuja mfanya biashara wa mwisho mwisho eh mfanya biashara unamfanyia biashara unampa ile riziki ni haramu kila unakula moto kwa sababu Allah anasema فَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَسَعَوْا عَشَانِ كِلَا كِيتُ شَيْخ عَشَانِ سَاوَا كُنَا فِتُو بَفِي نَنْجِيَ نِي كَتِكَ بِيدَ نَا فِتُو فِي كِعَادَة كُنَا فِتُو فِي عَادَة نَنْجِيَ كُنْ يَبِيدَ تُو إِلَوِي شَمْ مْتُو شَجُوَ تُو عَادَة إِمِي رُوسِيُو نَا شَرِيَة كُنَا عَادَة زِمِينَ زِنْجِيَ كُنْ يَبِيدَ سِيُو كِلَا عَادَة هِنْجِي وَتَكِيَ مْتُو لَيْو مِنْ تَفَنْيَ بَاسْدَي عَنَا شَرِيكِيَ وَزَالِيُو مْتُو وَاكِي هَايِشِي كِتُو شَ عَادَة تُو أَكِنَا نُومَا وَيَوِي كِتُو شَ عَادَة كِنَا نُومَا بِيدَة Naam. Eh. Hey. Hakuta mtu kwenye arusi anamvalisha mchumba wake pete. Haini ada tu bida. Mfano wa pili. Ukimwoa mwanamke bila wali. Ndoa inarudia. Kwa sababu mtume alikataza. Mfano wa tatu. Ukimpa mwanamke talaka kwenye hezi ni bida. Sasa ulama wakazungumza inakubaliwa haikubaliwi. Poko khilaf. Lakini sahih wallahu alam. Ukimpa mwanamke talaka kwenye hezi haithibiti na haikubaliwi. Mfano wa nne. Biashara nyingine hii ambayo tunakulaga ni moto. Ukibadilishana dhahabu kwa dhahabu ukazidisha. Ile cha juu kile ni haramu. Mfano mnazidishana mchele kwa mchele. Mfuko mmoja wa mifuko miwili kwa sababu wako wangu ni Mtanzania una bei kubwa huwa kwa kubwenge una bei ndogo haramu kula huo mchele ule wa juu kile cha juu ni haramu kula eh mtume alikataza hivyo eh naam tano mtu umesalia kwenye nyumba ulioiba nguo ulioiba jumhuri wanasema kama sala yako inakubaliwa lakini unapata dhambi na pako ulama wanasema kama na sala haikubaliwi lakini inavyodhihirika ni kauli ya jumhuri ina nguvu insha Allah Naam. Mtu amesali sunna kwenye wakati sio wakati wake bila ya sababu. Inamrudia ile sunna. Aya, swama rajulun Eid al-Fitr. Mtu akaswaumu siku ya Eid. Swaumu yake ikubaliwi. Japokuwa swaumu asili yake ni sheria 8. Mtu ametawaza kwa maji ya kuiba. Shekhe wetu Az-Zahim akatoa mfano eti kama yale maji ambayo yaliwekwa sababu ya kunywa. Yaliwekwa maji mfrigo ya kunywa, wewe ukaenda kuyatawaza. Usiwako kubali kwa sababu yale maji yaliwekwa sababu ya kunywa sio kwa sababu ya kutawaza. Mfano wa 6, wa 9. Mtu alimdanganya mtu kwenye biashara. Ulifanya 20 mpunja mtu kwenye biashara. Ile biashara si haramu. Ile biashara si haramu kama umepunja kwenye biashara si haramu lakini unapata dhambi yani afwan nasema kwamba ile riziki sio haramu ndio nakusudia ile riziki sio haramu kuna vitu ambavyo ukifanya muamala kinakuwa kile kitu ni haramu na kwani unakula moto na kuna kitu kingine ile muamala ni haramu lakini kile kitu ni halali yani kile kitu kikitumia ni halali lakini ule muamala ni haramu mfano kama kwenye biashara Ukifanya biashara ukapunja ile biashara ile ni halali. Ile riziki ile inakuwa ni halali lakini unapata dhambi kwa kile kitu. Faida iko wapi sasa hapo? Tueleweshe. Faida ni hii, ukitaka kutubia, unatubia kwa kile kitendo tu. Lakini haurudishi ile mali. Kinyume na ikiwa kile kitendo ni batil. Mathalan kama ndoa bila wali, ukitaka kutubia unafunga ndoa upya. Lakini ndoa bila mahari ukitaka kutubia au fungi ndoa upya unarudisha tu mahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tulqa aljalaba. Msifanyi simsar. Yaani komisio usifanyi. Ukifanya komisio unapata dhambi. Isipokuwa tu ile komisio inayojuzu unamjulisha mwenzako mwenye nayo bwana mimi nadhani kule komisio unanyohusu nadhani kufanyia bidii lakini nitakula komisio sawa hapo inakuwa ni halali kwa sababu ushamjuza hivi hichi kitu bei yake ni kadhaa
lakini naweka cha juu ya kwangu ya komisio, hiyo nakubalika. Kwa hiyo kila komisio ya haram unapata dhambi, lakini ile pesa umekula hatusenga ni moto, bali inakuwa ile pesa unaweza ukaila. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, رجل غش إنسانا بأن خدعه في البيع فالبيع صحيح لأن النهي عن الغش ولذلك إذا قبل المغشوش بهذا البيع صح البيع. أنا سيما وكم وكم غش وكم غش مطو وكم فنيا مطو وكم بونجا مطو كني بيشارة إلى بيشارة ينكون صحيح لكن إلى رزقي أو نكتازو نكتازو كني إلى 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 كغش كبونجا. Kwa ushahidi ikiwa tampunja mtu akishoka kumwambia samahani nimekupunja akakwambia ina neno. Ina juice, ina juice, ina juice kula kile kitu. Mimi nasema nasema hiyo. Kala Nabii sallam la talaqa aljalab. Waljalab huwa alladhi yati bihi al-a'rab ila ila al-balad min al-mawashi wal-at'im wa ghayr dhalik. Faman talaqa fashtara minhu fa idha ata sayyidahu as-suqa fa huwa bil-khiyar. Mtu anasema sallam wakifanya commission akishoka kaenda kumwambia yule mtu ima nimekosea nimefanya commission akakwambia basi ina neno. Mtume swalla allahu alayhi wasallam anakuambia haina neno. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen fa inna shira batil bal sahih ash-shira wa ja'al al-khiyar li hadha al-mutalaqqi minhu wa huwa al-maghshush al-makhdu'. Idhan farraq an yansabba an-nahy 'ala al-'amal nafsihi aw 'ala ashya'i kharijan 'anhu. Kwa hiyo kuna wakati kitu kinakuwa ni haram chenyewe lakini vya nyuma yake ni halali. Vya pembezuni ni halali. Maana kile ile muamala ndio haram na kile kitendo ndio haram lakini kile kitu kinakuwa ni halal. Limeeleweka hili nishalizungumza mara nyingi. Na tutalizungumzia kaida ambayo iko wazi sana hili jambo katika kumalizia malizia. Naam. Au tuendelee tu nukuu maneno ya Ibn Uthaymeen ili tusidi kupanuka katika hili jambo. Fa idha kana ala al-amali ala al-amali nafsihi fala shak annahu mardudun li'annaka law sahahtahu lakana fi dhalika muhadatu lillahi wa rasuli. Amma idha kana ala amri kharij fal-amalu baqin ala as-sihha wal-ithmu fi al-amali alladhi fa'altahu wa huwa muharram. Tusikie. Kitu ambacho ulikifanya kinaweza kikawa haram kile kitu, lakini vitendo ambavyo vimezaliwa na kile kitu vikawa ni halali. Tutairudi ile hili insha Allah. Mfano wa mwisho wa 10, rajulun hajja bi malin maghsuba bi an ghasaba ba'iran wa hajja alayha. Mtu ame hili ni swali napenda kuliuliza sana watu wa Ulaya, swali nyeti. Mtu amehiji kwa mali ya haramu, umehiji kwa mali ya haramu au ya kuiba. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fal hajju sahihun, hadha huwa qawlu al jumhur wa huwa sahih. Ile hija yako ni sahihi, ndio kauli ya wengi katika ulama, ingawa Imam Ahmad amekataa. Ibn Uthaymeen anasema hii ndio kauli sahihi, lakinahu athimun bighadab bighasb hadhihi an-naqa. Unakuwa umefanya haram katika ile kile kipando umeiba, umeiba kipando kana unafanya hija, hija yako inakubaliwa, lakini kile ki kile kipando unapata dhambi kuacho. Mathalan, au sayyar, au umeiba gari ukaenda kuhiji, au ukaiba ticket ya ndege ukaripua ukagavua yale matiketi ya kujaga ya hija, hija yako ni sahihi, lakini unapata dhambi. Au mtu mtoto wako anauza drug akakupa hela za hija, au unafanya kazi Ulaya haramu. Wananiuliza sana watu wa Ulaya, ile hija ya mzazi wetu ni halali, lakini kile kitendo ule mtu anapata dhambi kwacho aliyeiba, li anna hadha kharijun an alibada, kwa sababu ile inatoka nje ya ibada. Idh qad yahujju alinsan biduni rahil, sababu mtu anaweza kahiji bila ya pesa, mtu anaweza kahiji bila ya kipando. Waqala ba'dhum la yasihu alhajj wa anshad, na watu wengine wamesema kwamba haisihi sahihi. Masala kuna khilafu, wakaimba shairi isemalo idha hajajta bimalin asluhu suht fama hajajta walakin walakin hajjati al'ir. Hiyo ni shairi wanaimba, nasema kama ukihiji kwa mali ya haramu hija yako si sahihi, lakini hija inakuwa ni sahihi ya kipandwa. Almuhim, tushasema kauli ambayo inaonekana wallahu alam kama ina nguvu inshallah. Hiyo ni Ibn Uthaymeen anazungumza. Tunarudi kwenye faida yetu ya pili mwisho, tusisahau yenye tuko tunamalizia malizia. Tumefaidika tu, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, atakayefanya jambo ambalo atukuliagiza limemrejelea. Wa hadha ana shema asma Sheikh Ibn Uthaymeen. Hii hadithi inatuonesha faida hii isemayo hivi,
منطوق هذا الحديث أو منطوق الحديث أنه إذا لم يكن عليه أمر الله ورسوله فهو مردود جنب لولوت أمبالو هالين أمر يمتوم أين أمر الله يمتوم واكي لنرجيه وهذا في العبادات لا شك فيه إذن كتك عبادة لكن فسبب يمتوم يسمى من عمل عملا ليس عليه أمرنا هتقول يا جيزة نقول حديث من أحدث في أمرنا قد كجمولته إلي إبادة فلو أن رجلا تعبد لله عز وجل بشيء وأنكر عليه إنسان فقال ما الدليل على أنه حرام فالقول قول منكر فيقول الدليل هو أن الأصل في العبادات المن والحظر والحظر حتى يقوم دليل على أنها مشروعة كيف تقول في إسلام تشكوها قاعدة قاعدة سمايو أصيليا فيتو فيتو في الدين حرام بقى دليل يجي كثبيت كيف أمتو كده فين إبادة بقى جمتو كبير بانيين حرام mwingine akasema nipe dalili tunakwambia wewe usikuomba dalili mtu anakuambia ni haramu wewe ndio utatuletea dalili ya kwamba ni halali kwa hiyo chukui asli kila kitu katika dini asli yake ni haramu mpaka dalili ije kimefanyika kimesapotea faida ya mwisho katika siku ya leo inaam amma ghairu alibadati fal aslu fiha alhil sawa min alayan au min alamal fa inna alasla fiha alhil ikiwa ni vitu vya kiada asili yake ni halali mpaka dalili je kuharamisha kwa hiyo ni aksi kinyume mithalu al-a'yan rajulun sada tayran liakula mtu ameenda sasa akawinda ndege kwa sababu aile lakini hiyo ndege ni mpya yani ndege ya maajabu sijui na rangi gani fa unkir alay tukamwambia hiyo ndege ni haramu faqala ma dalilu ala at-tahrim ni pende dalili falqawlu qawluhu qawluhu huwa yende kuna haki kwamba anajuzu kula baka mpe dalili Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia kwa hiyo kwa Islam kila kitu cha duniani kila kitu cha duniani fanya mpaka dalili je kuharamishia kila kitu cha duniani hata hiyo ni kitu cha wazungu tumechukua kwa wazungu asili yake ni halali mpaka baje dalili imekiharamisha kuna mtu anasema hii ni adawa wazungu halali madam ni kitu cha kidunia Allahumma taswibu shabaha ni sheria imethibiti kuharamisha kitu ambacho kwa shabaha naam aya tunamalizia kaida yetu kuwadhihisha mambo ghairu alibadati alaslu fiha alhil mithalu dhalik rajulun amila fi baytihi au fi sayyaratihi hiyo tusha imalize la subhanallah kaida iko wapi ambaye mtanitoa ya mwisho ya kuwadhihisha mambo kuna kaida nataka nitoe hapa inaweka mambo kwenye usawa astaghfirullah ipo wapi kaida Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumza ni kaida ambayo tulipenda tuko tunamwambia naambia wanafunzi tuko tunafundisha fundisha kwayo hiyo kaida mashaallah hata mmoja katika wanafunzi wenzangu amenikumbusha kumbusha juzi juzi hapa na isi mwingine ni Abu Muhsin Hussein Allah amhifadhi naam sioni kwa matamshi ya Ibn Uthaymeen labda kwa kukimbizana wakati nilikuwa nimeiandaa lakini acha nizungumze kwa kichwa na nitasaliwa khair kama ipo na ikitafutwa kwa taratibu tutaipata inshallah. Nayo ni hii asili ya uharam ambao uko ndani ya ibada. Asili ya uharam ambao ni uliharamishwa kwenye ibada tu huyo unabatilisha ibada. Na uharamu ambao uko nje ya ibada haubatilishi ibada ya maana ni falsafa hiyo sieleweki taeleweka kwa mifano inshallah kwa bil mithal yatadhihu al maqal mathalan ibn Uthaymeen atoa mifano lakini sijaona mpaka hivi sasa mfano katika haya masuala ya hija kusafiri mwanamke hija bila maharimu ni haramu hata ukisafiri mwanamke Uganda bila maharimu. Kwa hiyo ukienda hija bila maharimu, hija inakubaliwa. Kwa sababu uharamu hauko ndani ya hiyo ibada. Kusali na nguo ndefu ni haramu lakini sala inakubaliwa. Kwa sababu nguo ndefu sio ndani ya sala tuna nje. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimeharamishwa ndani ya ibada na nje ya ibada akibatilisha ibada. Mfano katika masuala yetu ya swaumu umeteta ndani ya swaumu umeteta hapo hadithi inasema kwamba kama uache kuteta au kusema uongo Allah ana haja swaumu yako mtu akasema mimi nakula bwana kula mchana nimeteta
nimesema uongo, nawacha tuambia kama kusema uongo na baadhi ya swaumu. Tunakwambia hapana, maadamu kuteta, kusema uongo ni haramu nje ya Ramadhani, basi hiyo ibatilishi ibada, inapunguza nguvu za ile ibada. Ni wewe kutubia na kupendezesha usirudi tena. Lakini ikija kitu ambacho ni haramu ndani ya ile ile ibada, hicho ndio kinabatilisha ile ibada. Mfano kuvaa nguo ya mkojo. Ukivaa nguo ya mkojo kwa sababu barazani kwako haupati dhambi. Hiyo ni haramu tu ndani ya swala. Swala ina batilika. Huo mfano umeeleka wa halum majarra na nyingine. Tuishie hapo, nilikuwa nasema tutazungumzia kidogo kwenye swaumu, kwenye mambo ya ibada usiku, lakini wakati hauniruhusu. Kuna maswali, wakati umeniacha umenitupa. Insha Allah tutazungumza mambo ya hivyo wakati mwingine. Tuache wakati wa maswali. Wallahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad.